Jambo guys. Manzee mekwa kitambo since tuingie street za Doha. Kama uko Doha na ujefika kwa hii staff, manzee uko Doha. So nataka tuingie hapa kwa street za Doha, we get to meet guys. And then tujue wajamaa, wale wafika Doha, walifika aje. And then zile challenges wana face. And then mostly we want to meet Kenyans. And then tuwane itakuwa aje, sindio? So come guys and let's try to meet guys, sindio? Poa. So guys, tumekutana wa Kenya hapa. Hapa ni kwa street za Doha. So watajintroduce, watambia wanafanya ni Doha. And then you get to know walifika aje Doha. So tutaanza na pastor. Karibu. Mimi naitwa David Pado. David Pato? Pado. Pado. Yes, ama David tu. Na mko wengi? Tuko kibao sana na bado wengine wako na huku nyuma wanakuja. Uh-huh. Yeah. Mko na retreat ama shughuli ni gani? Every first Friday of the month tunakujaga outreach kwa parks ama pale mali kama hapa. Mm-hmm. We are here just to talk about Jesus. Mm-hmm. And we are also inviting people to church. Mm-hmm. That is called GM or God is Able Ministries. Mm-hmm. Yes. Cameraman, kuja karibu, kuja karibu. Nataka tusikie pastor hapa. Ebu rudia, una invite watu wapi? So nawakaribisha church inaitwa God is Able Ministries, mm-hmm. ama GM in short. Mm-hmm. Na tuna meet Nwaija. Mm-hmm. Nwaija, mahali kunaitwa Al-Hilal ama Nwaija specifically. Mm-hmm. Kuna ukiwa any metro station, mm-hmm. unapanda train, unashukia Okba Binafi. Mm-hmm. Then unapanda basi 1, 2, 3. Mm-hmm. Inakushukisha Momura Complex, but nowadays inaitwa Dana Hypermarket. Mm-hmm. But it's still the same area. You look for building number 32. Before uendelee, uh-huh. watu wanakaa kutoroka, wacha wajintroduce, uh-huh. wasalimie watu nyumbani. Okay. Eh. Na wanaweza tuma salamu. Saseni, naitwa Bless, and I'm from GM Church. Tunawa invite, we always have services on Friday and Saturday. You guys, you're welcome. Unatoka wapi pale Kenya? Nimetoka Thika, watu wa Thika, hi. Salimia mama. Hi mama, I miss you so much and I love you so much and papa. Aiywa. Mimi nisalimiane pia. Ngoja. Wewe ni pastor, ngoja hapa. Na wewe bro unaitwa nani? Mimi naitwa Jose, ama Joseph Kidheji. Eh. Ya tunafanya kazi hapa Doha, lakini tunakujaga every first Friday of the month. Tunakuja ku invite watu kwa kanisa. We are at our Reverend Dan at GM Church. God is Able Ministry. Ulikujaje Doha? Nikuja hapa kufanya kazi. Through agent ama direct? Nikuja direct. Nice, utatupatia ujanja baadaye. Na unaitwa nani bro? Mimi naitwa Sam. Pia mimi nimetoka pale GM, lakini nimetoka Kenya. Tuko pale GM, tunahubiri injili hapo. Na tunawaalika nyinyi wote mkuje hapo na Mungu atakubariki. Na unakaa ule kijana wa keyboard? Mimi ni kijana ule wa keyboard. Ndio wa keyboard. Ndio wa keyboard pale. Ukipata ukikuja hapo utanipata hapo. So unatoka wapi Kenya? Nimetoka Nyahururu. Nasalimia watu wote wa Nyahururu. Pare Jeffy, salimikeni sana. Ulikuja na agent bro? Nilikuja direct. So wale mko Kenya unataka kuja direct ndio hii link. Unaitwa nani madam? Naitwa Jesse. Yes, from GM Church International. And we're here to gather some people, at least wakuje to invite. Maybe kuna watu walikuja hapa wajika Doha kuna church. Doha kuna church, by the way. It's not only a Muslim country. Pia kuna Christians, like me, I'm a Christians, na kuna church. So kama uko Doha, nona tafta church, GM Church is the place to be. Iko online, TikTok, YouTube, Facebook, unaweza search GM and you'll find it. Unafanya kazi gani hapa Doha madam? Kazi yangu acha niweke hiyo. Sawa, anafanya kazi. In short, kazi ni mob. Kazi ni mingi. Yes. Ulikuja na agent pia? Yeah, mimi nilikuja na agent. Agent gani? Sikizeni, alikuja na agent. Agent nilikuja nao, I won't display, but for now, niko kivyangu. Tusaidie mtu hapo Kenya, kuja na agent. Okay, nisa unaweza kuja na agent, but maybe nikutafute agent mwingine, but yenye nilikuja na agent. In short, agent mingi saizi. Sawa. Karibu madamu, ito nani? Ajasalimia watu nyumbani. Lazima salimia mbogi yangu ya mta. Pale mimi nimetoka Ngong. So watu wa Ngong, hi, salimikeni sana. Na my mom, my dad pale home, my bros, na wapenda sana. Yes, and I miss you guys so much. So that's all for today. Thank you. Mina wa miss. So, karibu madamu. Hey, I'm Josie. I'm from GM, and we are speaking about the gospel hapa in Doha. Wanyo nasemanga ati ukienda Middle East kunanga God, kuna God,
Yeah, we have seen him. Yeah, and yeah. So if I'm looking for a family, do you familiar? Yeah. Kanisa ama. Yes. This is the family. Yeah, Jiam is a place to be. Sao, where everybody is somebody. Salimi atu. Yeah. Pale 111 Ngong, we are together. Mom, Salimika, Dad, and my sisters and my brothers. Nawapenda sana. Yeah. Sa, Santi. Kijana mwingine wa keyboard. Hizi mayata. Mimi hata ninataka kuuza mashamba. Mimi nauza mashamba huku. Wakra nauza shamba. Hiyo ndo kazi yangu. Msifikirie ati ni nyumbani tu Kamuru na Roy. Huku mimi nauza mashamba. I have made it here in Doha. Haya ni utuuze. Sa, karibu kwa show. Unaitwa nani? Unatoka wapi mtaani? Mimi naitwa Aizo. Nimetoka Nairobi, Kenya. I'm so happy to be here. That's nice. Tumekuja hapa because umezumio nini? God is enough. God is enough. That's our mission. God is enough. Tunakaribisha wasee sana sana sana. Kila mtu, kila youth mwenye anafikiria hakuna church Doha. God is enough. GM, come. This is the place to be. Yeah. Sawa na Asha, kwapi Asha? Wewe ni Asha? Asha ndio huyu. Asha ndio huyu. Ni aje bro? Poa. Mimi sijui Swahili, nimetoka kwenye Uganda. If you are Ugandan out there, we are welcoming you to Jam Church. It is in Waja area, near Dana Hypermarket. So, tuwagala nyuaba na Uganda muje, tusinze Katonda, tulabe chisacha Katonda, mukani mawade murunji. Era, we thank God in everything. Our pastors are Pastor Daniel and Val Mutuku, and everything is good. Tweyanziza. Vila amesema. So, turudi kwa pastor. Na pastor atuambie, by the way, kuna zile challenges za hapa Doha, watu wadhani hakunaga church, hakunaga freedom of worship. So, utatuambia mulianza aje bro? Actually, watu wengi dhani ya kwamba in the Arab countries there are no churches, but I want to assure you we have churches in the Arab countries, and one of those churches is called God is Able Ministries. Like 2 weeks ago, we were celebrating 12 years as a church here in Qatar. 12 good years. So kuna church hapa Qatar, so mekaribishwa. Specifically si tumetoka God is Able Ministries, na tunakaribisha pale tuko na wa Kenya, tuko na wa Uganda, wa TZ, kuna pia wa Nigeria na watu wa countries zingine. So everybody is invited. And as a family, a family of God, every one of us matters. Hapa Gulf kuna challenges mob ambazo watu wamekuja, wengine wamekuja na direct hiring, wengine wamekuja through agencies. Mimi nimekuwa hapa for 4 years nikifanya job ya security. Na wacha nikuambie, kazi ni kazi. Na mtu asikudharau because ile job unafanya. Wewe tia bidii, weka chapa yako, ukienda home invest. Kitu inafanya wasa wengi wanapotea hapa hivi Gulf and especially Qatar ni bad influence. So number one, jijue kwanza wewe mwenyewe na ujue wale mabeste uko nao. Kama ni mabeste wa kusaidi, wachana nao. Jua ya kwamba ulikuja hapa peke yako na utarudi mtaa peke yako. But hiyo si kurudi tu, but unarudi na nini? Yeah, true. Make sure ya kwamba invest in yourself, invest in your future. Gulf ni kuzuri. Qatar is a good place to be as long as you know yourself and as long as you plan yourself. So advice uko nayo poa sana bro. Na tuna appreciate kuna at least your freedom ya worship. Right. But kuna wale wasio wako place kama Inda. Abu Amur, sijui kuingine kama Azizia, but unaweza taka kufika church yenu, sometimes challenge in transport. Do you provide transport ama pick up locations? Okay, normally tunakuwaga na church bus, whereby tuko na namba, ambao ukituma location yako hapo. We have different groups from different locations. Yeah. Kuna group ya Inda, kuna group ya Wakra, all the other places. So ukitumia hiyo namba ya church, 666-55809, okay. Unatuma location yako hapo, tuna come na tuna kupick. Apart from that, ukiwa kwa metro station, ukipanda train unashuka Okba Binafi, iko along Old Airport. Ukishuka hapo unapanda basi 123. Basi 123 unashuka Momura Complex. Those quiz ilibadilisha jina, inaitwa Dana Hypermarket. After tu mali umeshuka, unasonga mbele kidogo, kuna roundabout, then take the left turn. Building ya tatu, on the right sasa, after the roundabout, building number 32, utatupata hapo. Kila Friday, saa mbili, hadi saa sita na nusu,
Yes, tunaanza saa mbili. But service officially inaanza saa nne hadi saa sita na nusu. Kama wewe umetoka Kenya, umetoka TZ, Saturday, tuko na service ya Kiswahili on Saturday. Same time tuko na service ya Luganda, ama Luganda Fellowship, ya watu wale ambao wametoka Uganda, kila Saturday. After hapo, tuko na show moja matata sana, inajitaga shift show. Na kwa hii show, tunaongea about life experience, tunaongea about God, tunaongea mambo ya finances, investment, different topics kila Saturday. Yep. Kama uwezi kuja pale, tuko Facebook, tuko TikTok, tuko Instagram, unaweza tuwatch, tuko pia YouTube, GM TV. So ukiwa tu pale, kama utaweza kufika pale, but tunakuwa encourage sana. Ukiweza kufika pale Okba Binafi, chukua basi 123, itakuleta hadi Momura Complex, pale utatupata. Kama utaweza kama maybe ujaget your direction vizuri, ukipiga church number 666-55809, tutaweza kucommunicate. Whether unakuja church ama tunataka prayer, msaada wote, contact your number, you'll be able to get to us. Asante. Hey, spokatisha pastor kuongea, ataongea service, ataanza service. So, ushasema kila kitu. Asante. I think kama ulikuwa unataka church, ulikuwa unatafuta church, you are looking for a church, yes. You are looking for a community, ndiyo hapa. So, guys, wacha tuache pia salimia watu home, sindio? Ah, mimi ni mtu wa ghetto, nimetoka Madhare. Apart from Madhare, pia nimetoka East London. That's nice. Mimi natoka mahali kunaitwa Uhuru Estate, karibu na Buruburu. Na pia niko na watu wangu Dubai. Ai, nawapenda. Na Kenya jo, sahi najua kama umana story ya GNZ, lakini nawaambia hivi, stay on the course, musiingize siasa, let's stand for what is right. And apart from what is right, every life matters. For every dead, we pass our condolences and we pray that God will give you peace even at this time. And for Kenya, vijana wacha niwaambie kitu moja, we don't have any other country to go to. Hata sisi ambao tuko hapa nje, tuko affected. But at the end of the day, wanasema east or west, home is the best. And we pray kwamba government will not just change, but even our hearts and our mind will change. And very soon, we pray that Kenya, our motherland, will be back and will have peace. God will bless sana. Na tunawapenda. Hata tukiwa hapa nje, tunawajali. Na tunawaombea. See you. Msi ameniguza mahali. Amesema kutoka Madhare. Pia mimi mse wa Madhare. Mimi nasema pale Madhare 4A. Sasa mimi nimetoka pale Madhare tu. Unaona kabla ufike mlango. Hapo senti, hapo chini. Wase wa senti mmesikia. Hata nawaambie, watu God utoa watu mbali, unaweza toka ghetto, na Mungu akufanye mtu wa maana. Si ndio? Na imagine, hata wewe bro, wewe ni mtu wa maana. Shukrani. Hata wewe cameraman, wewe ni mtu wa maana. Shukrani. Na tunajali kila mtu, hatubagui. Sawa. God akubless bro. Maybe uko na wadi ya mwisho hawa. Tuko na community bado hatujamaliza, lakini tuko nataka kurudi nyuma, but andaa kusalimia sasa mara kwanza. Kwa sana. Unaitwa nani? Naitwa Karopol. Kutoka Maragwa. Kwetu ni Muranga. Nasalimia babangu, mamangu. Nice. Yeah. Jina babako na mamako. Mamangu anaitwa Miri Wanjiko. Uh-huh. Babangu anaitwa Paul Kinudia. Uh-huh. And my son also Paul Kinudia. Uh-huh. And I have a sibling, uh-huh, my sisters and my brother. Uh-huh. Yeah. And everybody at home, actually I miss them. Manzi amewamiss. So guys, pia mkiona hii video, comment hapo umemiss your sister, your friend na your neighbor. Everybody. Salimia jirani, hata ziambia tucharimia jirani. Salimia jirani mmoja. Okay, nitasalimia mostly cousins wangu. Ehe. Kwa ndio wametu surround hapo. Ehe. Kwa kina Washera, kwa kina Helen, kwa kina Lena. Nyinyi wote na wasalimia sana. Nimewamisa na salimia shushu wangu by the way. Wasaidia mamangu wako. Namtakia mema. Nilisikia ni msik, but pole. I wish her all the best. Atapona, atafeel vizuri. Sawa, shukran. Yeah. See you. Salimia watu mali unaenda. Na wewe uko na wadi ya mwisho. Oh, I won't forget to say hi to Mary Namnya, wherever you are, girl. We miss you so much and we love you. Say hi to Akina Jimu, my Narok family. I salute you guys. I love you so much. Sawa. Na all the Akorino pia, you guys, you're welcome here to partner with us at GM Church. We feel at home when you come to us. We really appreciate. You're much welcome. This is your home. If you don't have a place to worship, you can partner with us. Na roommates wenye waendagi church yako, hebu wape message. Kwa God kuna raha, kuokoka si kuboeka. And those people who feel like tumiokoka sana, no,
kuokoka si kuboeka. So come and enjoy with us. Kwa Mungu, everything is possible. Sawa, yeah. Shukrani. Na bro, kuna message ya mwisho? Ninataka kusalimia watu wetu pale nyumbani Embu. Mimi mzao wa Embu. Ah. Toka pale Embu pale. Kabisa. Ninataka kusalimia marafiki zangu. Pia niko na madugu zangu, dada zangu, pia niko na watoi, na bibi pale nataka kumsalimia. Sasa nasema najua pale wale wasitulikuwa tunafanya kazi na hapa najua huni kugumu Kenya ni kugumu kama maana. Sasa nataka tie bidii kabisa kwa sababu pia Mungu alinikumbuka, pia wewe Mungu atakukumbuka. Japo tu ni mtumainie Mungu, usimsahau Mungu. Kama shinde itakuwa mingi, ne sindisa sana kumtumikia Mungu na kumomba Mungu. Tunjiachilia kwa Mungu kwa maana kwa Mungu kila kitu inawezekana. Yeah. Pia sisi tunaendelea kutumania Mungu kwa maana tutafika mahali tunatamania, lakini at least Mungu ametufikisha mahali. Yeah. Tuendelee tu wale tuko na kazi wako hapa Doha. Tusichezee kazi kwa sababu pia hapa Doha kazi imepungua sana. Kama umepata mahali unafanya kazi, heshimu mdozi wako na usitie wajeuri. Tuheshimu mahali tunafanya kazi kwa sababu hiyo kazi Mungu amekupatia, na kuna mtu analia mchana na usiku akitafuta hiyo kazi. Watu sinde sana kuheshimu mahali Mungu ametujalia. Na tuzidi kumwomba Mungu tutapatikwa sisi wote pamoja. Wale wako Doha kama unadagi church, kuja Jam Church pale ni Waija area Mamura complex. Tuombe pamoja kwa sababu kwa Mungu kuna kila kitu. Mungu abariki sana. Kuna ngome nasema kwa Mungu kuna raha. Sana. So hata mimi next Friday ndakuwa church. Kwanza imagine unaona saa hii after tumemaliza kupreach wase tunaenda kujibamba kwa boat. Hakuna kuboeka. Yeah. Na kando na hivyo musubscribe kwa nini ya u boys jo. Mtu wetu wakanya tupromote yane. Hapa ndiyo mwisho. Ama ni aje support, subscribe, follow. Hizo ma likes, eh, ma comment hapo. Chezeni nazo. Wakenya tupendane jo. Namushe. Promote wana. Imagine, unaona kipromote best yako. Hata unakuwa promoted. Usijipende atukue selfish. Promote bro hapa. Cheza na hii nini yake. Mbio mbio. Then after hapo, cheza na ya GM. Apo sasa. Apo sasa. Yeah.